kutoka pale tunashughulikia tashihisi. Tashihisi pia huitwa uhaishaji kutokana na neno uhai. Kwa hivyo ni pale ambapo kitu ambacho hakina uhai kinapewa sifa za binadamu. Kwa mfano, badala ya kusema tende guu la kitanda unasema ni mguu wa nini? Wa kitanda. Tunaanza na ukurasa wa kwanza, tunaambiwa yalaumu maradhi. Unajua mtu ndiye anaweza kulaimiwa tu. Maradhi hayapaswi kulaumiwa, hayawezi kulaumiwa kama binadamu. Hapa Sara anayapa maradhi uwezo wa kulaumiwa ili kuonyesha anataka kumsuta Yona kwa kutaka apike na yuko nini? Kwa mgonjwa. Anataka kumuonyesha kuwa hawezi kupika. Tusome ukurasa huu wa kwanza. Sara, ninajua lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule, iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi. Suri, pia kuhusu maradhi ukurasa wa sita. Maradhi yamepewa uwezo wa kutembea kwa sababu tunaonyeshwa kuwa yamemdhoofisha Sara. Sasa maradhi hayaishi kumwandama. Ukurasa huo. Ninakwambia mwanangu, Sara alitiwa sana vinywani mwa watu, alitafunwa kama chingamu, lakini naye hakuwa chingamu ya kuisha sukari. Inasikitisha tu kwamba sasa maradhi hayaishi kumwandama, yamemgeuza ngoma. Pia vile vile Daina anasema tena katika ukurasa wa tisa, fikira hizo zinatuvuta na kutuburura bila ufahamu hasa nini bora tufanye. Yaani hapa Daina anataka kuonyesha namna watu wanafanya mambo kwa kufuata fikra za watu wengine bila kufanya mambo ambao wao wenyewe wameyafikiria. Yaani anaonyesha kuwa kuvuta, binadamu ni anaweza kuvuta kitu. Kwa hivyo hapa tunaonyeshwa kuwa fikra zimemvuta na pia zikamburura tu. Unajua zikawaburuta. Vile unajua vile unaburuta, unaona kama kuna yale masanduku ya kuburura, unajua hayo? Hivyo sasa tusome ukurasa huu wa tisa. Dina anatabasamu. Naam, tunakwenda tu. Tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zinatukuta na kutuburuta bila kufahamu hasa nini bora tufanye. Imekuwa mfano wa kitu na kivuli chake. Sisi kivuli tumeshindwa kuwa kitu chenyewe. Pia ukurasa wa tisa, vitabu vinapewa uwezo wa kusema. Yaani binadamu ndiye anaweza kuzungumza tu, lakini Daina hapa anasema hivyo kuonyesha kuwa si elimu yote inatoka vitabuni. Kwa sababu kizazi, anaonyesha kuwa kizazi cha sasa cha kinakiwa, yani kizazi cha sasa, mpaka kitu kisemwe kwenye vitabu ndio watakiona wakitilie maanani. Lakini nataka kuonyesha tu si elimu yote ambayo inatoka vitabuni. Ukurasa wa tisa tusome. Dina, dunia mwanangu imetufunza sisi wazee wenu. Sisi kama sasa tunategemea vitabu tu. Eti kama vitabu hivyo havijasema jambo, kizazi chenu wakijibu kimya. Vizuri. Pia ukurasa wa tisa pale pale tu tunaambiwa unyanyapaa ulimfanya Yona kuupokea ulevi kwa mikono miwili na ukampokewa. Kwa hivyo hapa Daina anasema, anajaribu kumuonyesha kuwa ulevi umepewa ile hali ya kuweza kupokea mtu vile mtu upokea mgeni. Yaani hapa ina maana kuwa, yaani Yona aliendelea, aliingia kabisa katika nini? Katika ulevi. Aha, tuendelee. Sijui imekuwaje, lakini haikupata kutokea hivyo licha ya miongono yote iliyokuwepo. Ila unyanyapaa ulimfanya Yona kupokea ulevi kwa mikono miwili. Kwa hivyo hapa inaonyesha kuwa
Yonata alikosa ile, alikosa ule uwezo, uwezo wa kukabiliana na watu kumsema kuhusu yeye kukosa watoto wa kiume. Na kwa sababu ule unyanyapaa, yani wanamfanya ahisi hivyo, yeye akaingilia ulevi. Haya, ukurasa 12 tunaambiwa nayo maradhi haya yalipobisha. Yani maradhi yanapewa uwezo wa kufanya kama binadamu vile anaweza kubisha mlango. Yani wakati alipata ugonjwa. Tuseme ukurasa huo 12. Sawa. Kweli. Awali nilifanya noma mpaka nilipoona ninautesa moyo wangu. Nayo maradhi haya yalipobisha, daktari akanishauri nisiatie machungu moyoni. Kwa hivyo vile alianza. Ukurasa 13 tunaambiwa hata jiko alijaona kiberiti. Kwa hivyo jiko linapewa uwezo wa kufanya kama binadamu, kuweza kuona kiberiti. Hapa ni kuonyesha kuwa kujapikwa. Ukurasa 13 tusome. Sara hakusema ameondoka tu, alikuwa amekuja kutoka huko kwa wenzio kupata chochote, lakini akapata mwenyewe nilivyohoi hata jiko alijaona kiberiti. Hivyo desturi ya wanaume wetu, naye akataka kujua kwa nini sikumwandalia chochote. Vizuri. Kwa hivyo pia ugonjwa umepewa uwezo wa kumla mtu kama vile binadamu anakula chakula, kuonyesha kuwa ugonjwa umempa madhara mengi. Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa pale, usingenipa huu yamkini ungenila mwingine. Ukurasa 20. Ukurasa 20. Ndivyo ilivyoandikwa, usingenipata huu yamkini ungenila mwingine. Sasa tushukuru, maana tumeacha maji ya bizi na kuingia kwenye maji ya mbuzi. Ukurasa 28. Azna hapa tunaambiwa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Kwa hivyo ajira inapewa uwezo, au bahati ndio inapewa uwezo wa kufungua vile unao binadamu anafungua mlango. Yaani hapa tunaambiwa, yani tunasisitizwa kuwa Azna bado hajapata kazi. Kurasa huo 28 tusome. Kwa mkazo, wewe sema yako na lazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa, shughuli utakazonipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala basi. Tangu hapo nimekupa ikibali uinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa, majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi, unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kijita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji, maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea Azna mpaka ana degree yake, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo ya shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwitika, akapata vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vile vile ungenielewa. Kwa hivyo hapo tuna tashihisi mbili. Tumesoma hiyo ya bahati ya ajira haijamfungulia milango, kuonyesha Buju anasisitiza kwamba Azna hajapata kajira, na pia masomo yamemwitikia. Ni pale tunaonyeshwa kuwa Salome alivyodari masomoni hata akapata nini? First class.
ukurasa 38 tunaelezwa yakitaka kuzichezea dawa mwajificho. Tusome hapo. Neema ameapa, ni Neema anasema maneno haya. Kwa hivyo Neema yumo mbioni kuipanga sebule, lakini anaonekana mwenye mawazo. Ghafla anasita, anashika tama, kisha anatazama sehemu moja ya upembe wa chuma huku amezama katika lindi la mawazo. Anaanza kujisemea kwa huzuni, Neema, maradhi, madhira yake hayasemeki, yakimla mtu humshakilisha, humwacha hoi, hana mbele wala nyuma, kimya, akitaka kuzichezea dawa majificho. Dawa zikiingilia huku, maradhi hutokezea pale hali pesa zinakwenda, shughuli zinasimama, mifuko hufungalika, lakini zaidi huleta wasiwasi usioisha. Ningekuwa na uwezo ningefanya chochote madhali ugonjwa uondoke. Kimya, dunia ina mitihani tosha, lakini panapo maradhi sugu, uzito wake haumiliki. Inabaki kumwomba Mola afanye wepesi huku wakijipangilia.